So kawaida ulimwengu huu, kufuata kawaida ulimwengu ni kumfuata mfalme uwezo wa anga. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. So mfalme wa uwezo wa anga ni Luka ya picha, andika. Andika, anaposema mfalme wa uwezo wa anga ni Luka ya picha. Ni Luka ya picha. Mfalme wa uwezo wa anga ni Luka ya picha. Mfalme wa uwezo wa anga ni Luka ya picha. Manake ni roho yule atendaye kazi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. So, mfalme wa uwezo wa anga ni Luka ya picha. Manake ni roho atendaye kazi sasa. Anatenda kazi wapi? Katika wana wa kuasi. So mfalme wa uwezo wa anga ilikuwa ni Luka ya picha kuelezea roho yule atendaye kazi sasa anatenda wapi? Anatenda hiyo kazi katika wana wa kuasi. Unaweza kujua sasa ni nani hiyo roho? Hiyo roho ni nani? Ibilisi. Haleluya. Ni shetani. Hiyo roho ni shetani. So sasa ukitafuta ukitafuta huyo roho anaishi wapi? Ukitafuta huyo roho ambaye anafanya kazi sasa katika wana wa kuasi, unafaa kumtafuta wapi? Ndani ya wana. So ukitaka kumtafuta shetani, unafaa kumtafuta wapi? Hebu uje, huyu mwandishi ni mwerevu sana. Anaandika mfalme. Mfalme uwezo wa? Wewe uchawahi ambiwa kwamba kuna mfalme juu? Anakoka maombi yako isipite. Wewe hujawahi fundishwa? Mimi nilifundishwa kwa mfalme huko juu. Maombi yako ndio ipenye, my friend. Anakakua maombi. Kama Mungu amesema nitajibu. Alafu kabla Mungu hajajibu, ukajiingisha katika matendo maovu. Hiyo roho inasimama mbele za Mungu inasema kile ulikuwa umemwahidi kumpa hakitamwendea kwa sababu amejiharibu. Ametembea vibaya. Ametenda dhambi. So, anasuia maombi isipite. Tuliambiwa anakaa huko juu. Lakini Paulo anasema anakaa juu ama anakaa katika mioyo ya watu. So, mfalme wa uwezo wa anga ni Luka ya picha kuelezea roho yule atendaye kazi katika wana wa wakuasi. Wana wakuasi ni wale ambao wajafanya nini? Wale ambao wajaamini. So, ukimtafuta au mtafuti angani, unamtafuta kwa watu. Mtafuta huyo katika wana wakuasi. So anaishi katika haishi angani. Watu litanganywa kwamba eti kule juu huyo roho anakaa huko juu, anaitwa mkuu wa anga. Na ndio sababu tulikuwa tunaambiwa ukamate mkuu wa anga, mshushe. Unasema mkuu wa anga linakushusha chini. Mkuu wa anga anakuweka mikuuni mwako. Alafu tena Jumapili nyingine unakamata mkuu wa anga yule yule. Unamwiso wewe unamshusha, nani kampandisha? Maana kila siku utakuwa unaomba tu mkuu wa anga, tunakukamata, tunakuweka motoni, tunakuweka chini ya miguu yako. So nani huwa anampandisha tena juu? Hii dini bana inajikanganya sana. So ukimtafuta ibilisi anafanya kazi katika mioyo ya wana wa kuasi, wale ambao wajaamini. Hebu niwaulize. Kabla Mungu, kabla Kristo hajakuja kumueleza Mungu, kumuelezea Mungu, watu walishindwa kumuelewa Mungu. Si ni kweli? Kabla ya Kristo, watu wa kano la kale walishindwa kumuelewa Mungu. Walikuwa na ufunuo mfinyu sana. Anaona kama leo ni mwema, kesho anaona kama anaweza tanganya pia. Yaani walikuwa na hawana ufunuo uliokamilika. Sasa walitamani sana kupata ufunuo uliokamilika. Na ufunuo uliokamilika ungepatikana kwa Yesu Kristo peke yake. So ungemuelezea Mungu kabla Kristo hajakuja ukamilifu wake. Ungemuelezea katika picha tofauti tofauti. Unamuelezea cha kweli, unamuelezea, unampa matoa pia. So the same thing, kabla Yesu kukuja hakuna aliyemuelewa shetani. Maana huwezi elewa shetani nje ya Kristo. Ndiyo sababu matendo maovu yalipokuwa yanatukia, walikuwa nasema nani kafanya? Mungu kafanya. Wakati ibilisi kausika kuangamiza watu, wanasema Mungu alikuwa ndani. Mungu ndiye amefanya.
Waka, baka wanaandika kabisa wanasema kwamba kisa linatoka. Yani yeye ndiye aliye ulukuku kisa, sijui na nini, sijui na nini, hayo yote yako. Yani ukiyasoma literally bwana unachanganyikiwa mpaka unakuwa wazimu wa akili. Fa shetani hangetambulika kabla Yesu hajakuja. So alikuwa amejificha. Aonekane shetani. So Yesu alipokuja ndio akaanza, yani hebu sikia, kazi za Yesu Kristo alizozifanya ndio silimfunua shetani. Nataka kunielewa. Yaani haikustahili, yani haikumpa, haikuwa lazima Yesu akuja kusimama alafu aanze hivi. Shetani anakaanga hivi, anakaa hivi, na roho ana pembe, ana mikia miwili, ana ni mweusi tititi. Kazi alizozifanya Yesu ndio silimuonyesha kwamba huyu ni Mungu, na hizi kazi zingine sikuwa za Mungu. So ungeangalia kasi ya Yesu, unajua yake ni kutenda mema. Petro wanasumumiza katika Acts chapter 10:38 kwamba Yesu wa Nazareti alitembea kule na kule akifanya kasi njema, akiwaponya wote walioonewa na ibilisi. So kulikuwa kwa sungume maonezi ilikuwa ni kasi ya ibilisi. So Yesu, hebu sikia, wana Wayahudi walijua kwamba Mungu anatoa roho, Mungu anatoa shetani pia. Yaani anaweza toa roho takatifu na atoe roho chafu. So Wayahudi walijua roho, yaani pepo likiingia, yaani Mungu anatoa pepo. Yaani Wayahudi walijua Mungu anainvest mapepo kwa watu. Kienda vibaya na yeye anaweka pepo kwa. Ndio sababu Yesu alipotoa pepo, wakashangaa sana mpaka, yaani huyu ni nani mpaka mapepo yanamtii? Maana sisi picha yetu tunajua kwamba yeye kazi yake ni kutia watu mapepo. Lakini huyu yeye ndiye anatoa mapepo yenyewe. Itakuwaje atuoni kama anatia watu mapepo, lakini anatoa mapepo. So wakaanza kuona, kumbe kuna kazi ya ibilisi na kuna kazi ya Yesu Kristo. So kazi ya Mungu imedhihirika katika Kristo Yesu. Kazi ya Kristo ndio inayomfunua shetani. Haleluya. Ndio inayomtenda shetani kwamba kumbe hizi kazi zingine asikuwa za Mungu. Ndio sababu tunakuja kupata kwamba Mungu ni mwema wakati wote. Mungu anatoa kilicho chema. So chochote ambacho kinakuja si chema kinakuwa kiko pande ya yule mwovu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. So Yesu kamjua shetani nje ya Yesu. So ukitaka kumuelezea shetani, unapomsoma Kristo una na kazi alizozifanya, unaona shetani anajitenga. Huyo shetani unapomuona amejitenga, unamuona wapi? Utamuonea katika wana wa kuasi. Haleluya. Anafanya kazi pa. Wanakuja na mashtaka. Wamejaa mashtaka wana wa kuasi. Huyu mwanamke tumemfumania kwa usinzi. Torati inasemaje? Musa alisema kama wewe tupika hema. Yaani wamejaa shetani tu. Wamejaa roho mchafu ndani yao. Lakini anapofika kwa Kristo, Kristo analeta, anatoa msamaha, anatoa uzima. Haleluya. Anamwachilia huyo mwanamke aende akiwa huru. Haleluya. Amen. So usiende kusema niliota ndoto nimeenda kuzimu, nikaona shetani bwana alikuwa mweusi na pembe mbili. Anakaa hivi. Hao wengine wanasema huyo shetani ni very very handsome. Ndio sababu akija kwako anakutanganya na lugha nzuri nzuri. Yesu alienda kuzimu. Alipotoka kuzimu alituelezea sura ya shetani? Hakuelezea sura ya shetani. Sasa wewe unataka kutuambia kaota ndoto kaenda kaleta sura ya shetani. Shetani tunamtoa tu huku kwa maandiko. Hatumtafuti kuzimu. Tunamtafuta. Paulo anatuambia anakaa katika nia za wana wa kuasi. So unaweza kumdescribe katika anachokifanya katika wana wa kuasi. Amejaa ujungu na masuala. Ndio anaye support haya. Lakini haya yatokani na Mungu wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. So kwanza kusimama na kumuelezea shetani na kumwambia kuna vitu, yaani unakaa unasema shetani anakaa na pembe mbili. Ndio sababu hata watoto leo hii wanajua shetani ana pembe mbili. Ana mkia. Ni mweusi. Sijui ana manyoya, Ana jicho moja. Na vitu hivi vyote vya jicho moja hivi ufuatilie, utakuta mtu kaota ndoto kabila hata hivi kwamba alimuona shetani.
Ndiyo sababu uwezi ukaota Mungu. Uwezi ukaota kwamba nimemuona Mungu anakaa hivi. Yani si kitu reali, si kitu ambacho tunaweza kukishabikia. Tunataka kumuona Mungu. Kristo amemfunua Mungu katika neno lililoandikwa. So maandiko sema aseni kwamba mtaota ndoto kumjua. Anasema mpaka tupate kukua katika neema, tupate kujua, tuwe na ufahamu kwa kile. Paulo anasema tunamsomapo, msomapo ndio utakapo fahamu. Manake tunamjua Mungu kwa kusoma kilicho andiko. Haleluya. Ndio sababu Yesu wakaenda wapi? Kwa kano la kale. Mitume wakaenda wapi? Kwa kano la kale. Paulo anasema siri hile iliyofichwa kwa visasi, kwa visasi, sasa imefunuliwa. Siri kani? Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ndani yetu. Alisoma maandiko. Lakini leo yani ndio sababu unakuta mtu ameleta ndoto. Ndio unaweza tokewa nimeota ndoto, nimekutana na Yesu. Na hebu sikia sasa. Nimeota ndoto mchungaji. Hii ndoto nimeimiswa niambia kanisa. Nimekutana Yesu, alikuwa na mavazi meupe, alikuwa na waka moto. Miguu yake inawaka moto. Yaani macho yake hatuwezi yatazama. Nataka unielewe vizuri. Yaani nilipokutana na yeye nilijikuta nimeanguka tu chini mwenyewe. Yaani nilimsujudia tu bila hata kutarajia. Alikuwa na mweupe na mavazi. Akanipatia ujumbe wa kanisa. Akaniambia, wote ambao watoi fungu la kumi hawatakuwa. Wamama ambao wamekatalia marehemu, wanafaa ndugu hawatakuwa. Wala ambao wanakosa ibada, anakuja Jumapili, Jumapili nyingine analala kwa nyumba, hatamuona. Wala ambao kitolei kwa kasi ya Mungu, hawataona. Unajua ni Mungu aliyemuona kulingana na alivyo mdescribe. Sinaweza kukuonyesha anakaa kama Mungu, lakini ujumbe, ujumbe anaosema unaambatana na neno la Mungu. So neno la Mungu lina disqualify huo ujumbe kwamba hautatokana na nani? Na Mungu. So hiyo itoshi kusema kwamba hakukutana na Mungu. Imetosha kukuambia kwamba, ama unasikia huyo Yesu akanipeleka kusimu, akanionyesha kusimu, yani nilishangaa sana. Niliona watakatifu wao huko kusimu. Yani kuna mtakatifu mmoja alienda tu kusimu, kwa sababu tu alikuwa mwanamke amevaa miniskirt. Alifaa tu siku moja miniskirt. Akafa, akaenda jana. Sasa unashindwa, huyo Yesu yani watakatifu wako kusimu. Watakatifu wanachomeka kusimu. Watakatifu. Na maandiko kani hayo umetumia. Tena nawaita vizuri sana watakatifu. Nimewaona wako kuzimu. Kwa sababu ya epicenter. So ndio sababu tunataka kumjua Mungu. Tunamsoma Kristo. Uwezi msoma Kristo kwa kukaa chini na kuota ndoto. Uwezi msoma Kristo kwa kwenda mlimani na mtafuta mlimani. Wewe mchungaji alikuwa anamuuliza, hii vitu vya kwenda ati unaenda mlimani ndio uombe uone Mungu, alafu mnatoka huko mmechaa uongo mtupu, mmechaa mapicha picha vitu vya vieleweki, ndio inaharibu kanisa la Mungu. Maana watu wale wafifu wa kufanya study, watu ni wafifu wa kusoma neno, maana hilo neno alikutanganya na. Sasa akija na ndoto akwambia Roho amesema amenifunulia, hapa anaona kwamba utamuelewa na utamfuata. Kwa sababu neno tayari yamekupotosha. Haleluya. Haleluya. Tunataka kumjua Mungu. Tunamsoma Kristo. Kristo ameandikwa wapi? Katika maandiko. So maandiko ni kitabu. Biblia hii ni kitabu ambacho kina point kwa mtu. Yani tunaweza sema hii haya maandiko si neno la Mungu. Tunaweza tukasema haya maandiko ama hiki kitabu kina point kwa mtu ambaye huyo mtu ndio neno la Mungu lenyewe. Haleluya. Kwa sababu haya unaweza choma na chochote kisitendeke. Unaweza kanyaka, unaweza lalia, haifanyi chochote. Kwani chai lalia upone, chai lalia upepo siende na ukaota ndoto mbaya. So haya maandiko ndio sababu wewe uti unasema wewe achunguza maandiko mwafikiria mna uzima ndani yake. Maana maandiko yale yalikuwa yana point kwa mtu, huyo mtu ndiye neno la Mungu. Ndio sababu Yohana anasema huyo neno alifanyika nani? Alifanyika mtu. So maana yake maandiko yalikuwa yanatuelekeza kwa mtu, huyo mtu sasa ndio neno lenyewe. Sasa huyo ndio neno lenyewe linakaa ndani yetu. Tunatafuta kumjua huyo. Haleluya. Amen. Natafuta kumjua huyo.
So tu so tumesema kawaida tumesema so huyu roho anatenda kazi sasa katika wana wa kuasi ambao hawajaamini nuru ya injili. So kawaida ulimwengu huu sipo katika nia za watu wana wa kuasi. Ndio akina nani? Wale wasioamini injili. So wana wa kuasi ambao wacha tusome Waefeso, naelekea kumaliza sasa. Waefeso 2:3 inasema ambao samani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mili yetu tulipoitimiza mapenzi ya mwili na ya nia tukawa kwa tabia yake nini yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. So wana wa kuasi ambao tulikuwa tunafuata kawaida za ulimwengu huu. So mwanzo tulikuwa hivyo, tulikuwa bado hatuchaamini injili. So tulikuwa wana wa kuasi, tulienenda katika mambo ambayo ni ya tamaa. Tulienenda katika tamaa zetu za miili yetu. Miili yetu au miili pale tulisema si mwili wa huu wa damu na nyama, bali inasumzia mind pia ambayo ni nia. Haleluya. Tulienenda katika nia, yani tuliongozwa na nia zetu. Tuliongozwa na nia zetu. Na ndani ya hizo nia, kwa sababu hakuna neno ndani yake amchaamini, tulienenda katika uchungu, tulienenda katika hasira, tulienenda katika matukano. Unaelewa? Hivyo ndivyo tulivyoenda katika ile ya Efeso 4:31. So tamaa za kwanza ndio anaelezea tamaa za mili yetu. Tamaa za kwanza ndio anaelezea kwamba anaposema tamaa za kwanza ndio anaelezea ndio tamaa za mili yetu. So siko wapi? Siko katika nia. Mapenzi ya mwili ndio nia. Mapenzi ya mwili ndio nia. Sasa turudi pale kwa Warumi 12:2. Warumi 12:2. Wapi? Warumi 12:2 anasema wana msifuatishe namna ya dunia hii. So hapo ndio tulishia tukasaza, anaendelea bali mkeuse kwa kufanywa upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. So unakeuswa kwa kufanywa upya nia. Unakeuswa kwa kufanywa upya nia. Makeusi ya mitindo yetu katika Kristo. Manake tunakeuswa kuitikia katika Kristo au katika neno lake. Makeusi ni kwa kufanywa upya katika nia zetu. So makeusi ya mitindo yetu katika Kristo, au unaposema anaposema muwe watakatifu, anazungumza habari ya nia. Anaposema muwe watakatifu manake ni habari ya nia. So kazi hii inafanywa ndani ya